kuletea matatizo angekuwa mkula. Ingekuwa sitangaje kutafuta. Yaani madeni madeni yasoisha kila siku. Kuna jela za watoto pia. Malizo nipe simu yangu. Wa, leto simu sasa. Na kuendelegeshe mwenyewe. Leto simu hapo, ushamaliza kufamaje? Hakuna shida. Leto dogo simu. Alafa. Leto tayari, vijana ni. Anaomba yeye mama achaje huyo baba. Chimba. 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 Wewe hapo ajale ndio. Yaani ndio. Wewe. Sasa sasa ni mwenye live. Chimba mtoto. Sasa anaondoka. Adamu wewe. Oh, I'm going to go.